kuambia mara kwa mara kwamba tunaivunja kabisa utawala wa kigaidi nchini Iran. Lakini tunafanya hivyo kwa nguvu kubwa zaidi na kwa kasi inayoongezeka. Jana, marubani wetu waliharibu ndege za usafiri na makumi ya helikopta katika kituo cha jeshi la anga la Iran. Leo, walishambulia reli za treni na madaraja yanayotumiwa na walinzi wa mapinduzi. Wanavitumia kusafirisha malighafi za silaha zenyewe na mawakala wanaotushambulia sisi, Marekani na nchi za eneo hili. Mawakala hao ambao pia wanawakandamiza watu wa Iran. Na hili ndilo jambo kuu. Hatua hizi ambazo nilizidhinisha pamoja na waziri wa ulinzi hazilengi kuwashambulia watu wa Iran. Kinyume chake, zinalenga kudhoofisha na kuuangamiza utawala wa kigaidi ambao umewakandamiza kwa miaka 47. Hii sio tena Iran ile ile wala sio Israel ile ile. Tunabadilisha mizani ya nguvu kutoka upande mmoja hadi mwingine. שמשמשים את משמרות המהפכה. הם משתמשים בהם להעביר חומר גלם לנשק, כלי נשק, ואת הפעילים שתוקפים אותנו, את ארצות הברית וגם את מדינות האזור, ואותם פעילים שגם מדכאים את העם האיראני. וזו הנקודה המרכזית. הפעולות הללו, שאני אישרתי יחד עם שר הביטחון, אינן נועדו לתקוף את העם האיראני. להפך, הם נועדו להחליש ולקטוש את משטר האימים שבדכא אותם מזה 47 שנים. זה כבר לא אותה איראן, זה גם לא אותה ישראל. אנחנו משנים את מאזן הכוח מן הקצה אל הקצה.